Jina naitwa Patrick Mwalunenge, ni mwenyekiti wa CCM kutoka mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa NEC, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu ambao leo hii mmoja tumehudhuria hapa na tumeshine na nguo zetu za kijani hizi. Tumeona jana mmepata watu 4 ambao ni muhimu sana kwenu katika chama chenu. Sasa nini mnawaahidi wa Tanzania katika kikao cha leo? Kwa sababu tumeona kikao cha jana kimetuletea wajumbe 4, lakini leo ni vitu gani ambavyo mnataka Watanzania wavitarajie kutoka kwa chama chao cha Mapinduzi? Kwanza leo, kwa mujibu wa utaratibu wa ratiba ya leo, leo ni mkutano mkuu ambao umetuleta pamoja wana CCM, wajumbe wa mkutano mkuu kutoka nchi nzima, na jambo kuu hapa tutapewa taarifa mbalimbali ikiwepo utekelezaji wa ilani iliyopita. Wananchi watajua Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kwa miaka 5 ambao walitupa dhamana kuongoza nchi yetu. Nadhani mambo mazuri watafurahi. Na matarajio yetu sisi ni kuhakikisha kwamba sisi Chama cha Mapinduzi ni chama cha kijamii, tutaendelea kuwatumikia wana Mbeya. Na kama unavyoona hapa, Chama cha Mapinduzi tumeshikamana, tuko pamoja. Na ukitaka kujua nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo nguvu ya Chama cha Mapinduzi utaiona wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo yote hii mikutano tunayokutana ni lengo ni kuimarisha umoja na mshikamano kuelekea kwenye uchaguzi. Na tumejiandaa, tumejipanga siku ya uchaguzi. Kwa wananchi wategemee kuwaletea ilani bora ambayo itaenda kujibu matatizo ya wananchi na matarajio yao. Mbeya kuna nini ambacho sasa tunaamini kwenye ilani yetu kitatokea kikubwa sana na hakiwezi kukosa? Mbeya kwanza ni shughuli za uchumi. Tumeona kwamba sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la ajira. Kwa hiyo kama ulivyoona Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 aliyofanya uwekezaji mkubwa sana kwenye kilimo. Na unajua mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kilimo. Sasa kwenye ilani hii kilimo kimetajwa zaidi ya mara 30 na uwekezaji utakuwa ni mkubwa mno, sababu tunaamini sisi kwenye kilimo ndio kutatibu ajira. Sisi mkoa wetu wa Mbeya hauwezi kuwa na tatizo la ajira kwa sababu sisi tunalima sana mazao mbalimbali na stawi, mazao ya biashara, mazao ya chakula. Kwa hiyo tunaamini sisi kwenye kilimo tutajibu tatizo la ajira. Kwa kwenye ilani hii kilimo kimepewa kipaumbele sana kwa sababu tunajua ndio kitatoa ajira. Na tumeshaambiwa watu wetu wa Mbeya, vijana wetu wakimaliza chuo kikuu wasifikirie kwenda kuzunguka na mabahasha kwenda kutafuta ajira, wajikite kwenye kujiajiri. Lakini mikopo ya vijana itatolewa kwa wingi sana, miradi mbalimbali. Sisi Mbeya peke yake tu tuna mabwawa karibu 9 ya umwagiliaji na mifereji. Maana yake nini? Tunataka watu wetu walime mwaka mzima. Kwa kilimo mwaka mzima, maana yake ni kwamba ajira zitakuwepo, watu watapata mapato, watapata mavuno, chakula kitakuwa hakuna shida ya chakula. Kwa hiyo wategemea mambo mazuri sana, lakini Mbeya iko vizuri. Wananchi wa Mbeya kae mkoa wa kula. Ilani ijayo sasa tunaenda kuiuza ni yenye kujibu matatizo yao walionayo. Sisi tunakushukuru sana kiongozi, na tunatarajia mengi makubwa kutoka kwenu kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetawala. Mimi naitwa Nicholas Sawa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Rumeru. Katika mkutano huu kwa cheo changu mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu. Leo ni mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania mambo tulioahidi kwa miaka 5 iliyopita. Tunaenda kusema, lakini wenyewe wanaona kwa sababu kila kijiji, kata, miradi inaonekana. Lakini pia tunaenda kuahidi tena mambo mengine makubwa kwa miaka 5 ijayo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM bado tunaendelea kuhubiri amani ya Tanzania ni muhimu sana kuliko jambo lolote. Kwa Watanzania tuendelee kushikamana, na nitoe wito, sisi hapa ni wajumbe tu. Tuna zaidi ya watu milioni 13 wana CCM. Kwa hiyo ni heshima yangu kuambia kwamba macho yote yawe Dodoma, mtarajie makubwa. Tunasema Samia 5 tena, maana ndio ametosha na chenchi na baki. Asante sana. Wito wako sasa kwa vijana kuendelea kukiamini chama hichi ambacho kimewaletea ukombozi na kinaleta maendeleo? Wito wangu kwa vijana, misingi ya CCM tunaamini kama binadamu wote ni sawa na katika kuheshimiana. Na Mwalimu Nyerere alisema kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM, lazima atoke ndani ya CCM. Kwa muktadha huo, kwenye vijana ambao wao wanatamani kuwa viongozi, CCM ndio chama tawala, yaani demokrasia ya kweli. Ndio maana unaona kila baada ya miaka 5 kuna mabadiliko. Vyama vingine wamefanya mabadiliko tu, sasa hivi wameshapasuana, wanapigana. Unavyoona maana G55, CCM ndio chama pekee ambayo inawalea na ina misingi mizuri kwa ajili ya vijana na future zao. Murad Sadiq ni mbunge mstaafu wa wilaya ya Mvomero na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, nimetokea Mvomero, mkoa wa Morogoro. Kwa kweli
kwanza nikipongeze chama changu kwa maandalizi makubwa na mazuri ya mkutano huu. Ni maandalizi tunaita ya kisayansi kabisa. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa taifa. Inaonekana anazidi kuweka mambo katika utaratibu wa kisasa zaidi. Lakini tunategemea mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kiaina yake, mkutano wa kisasa zaidi. Lakini tukija kwenye masuala ya kimaendeleo, chama hiki kimefanya mambo makubwa sana. Sisi tunaotoka huko kwenye mikoa yetu na kwenye vijiji vyetu na wilaya zetu, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Tunasema mama miaka 5 tena na hana mpinzani. Lakini pia tunaweza tukasema jambo moja, kwamba yaliyofanyika ni makubwa ambayo yameleta matumaini makubwa kwa taifa hili. Kwa hiyo mimi mwisho kabisa niwapongeze viongozi wote wa chama changu kwa maandalizi makubwa, secretariat na timu yote. Na najua mkutano huu ni mkutano wa aina yake. Nimekuwa mjumbe mikutano mingi, lakini huu ni mkutano wa aina yake. Kutekeleza majukumu ya kikatiba ambayo yameainishwa katika ajenda za mkutano mkuu na kuhakikisha ya kwamba moja, tunajua ilani ambayo imetekelezwa, lakini tunakwenda kupata ilani ambayo inakwenda kuzinduliwa, na Watanzania watajua nini kilichomo kwenye yale ambayo tunakwenda kuyaahidi katika kipindi kijacho. Leo ni hatua, mambo yanayotiliwa mkazo mtayaona kwenye ilani yote, wala msiwe na wasiwasi. Siwezi kusema ilani kabla ilani haijazinduliwa. Kwa hiyo acha tuone yale yaliyomo. Mimi nayajua, lakini ni ya ndani. Wewe utayajua baada ya kuzinduliwa ilani, lakini maendeleo makubwa katika nyanja zote kwenye nchi yetu. Murad Sadiq ni mbunge mstaafu wa wilaya ya Mvomero na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, imetokea Mvomero, mkoa wa Morogoro. Kwa kweli, kwanza nikipongeze chama changu kwa maandalizi makubwa na mazuri ya mkutano huu. Ni maandalizi tunaita ya kisayansi kabisa. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa taifa. Inaonekana anazidi kuweka mambo katika utaratibu wa kisasa zaidi. Lakini tunategemea mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kiaina yake, mkutano wa kisasa zaidi. Lakini tukija kwenye masuala ya kimaendeleo, chama hiki kimefanya mambo makubwa sana. Sisi tunaotoka huko kwenye mikoa yetu na kwenye vijiji vyetu na wilaya zetu, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Tunasema mama miaka 5 tena na hana mpinzani. Lakini pia tunaweza tukasema jambo moja, kwamba yaliyofanyika ni makubwa ambayo yameleta matumaini makubwa kwa taifa hili. Kwa hiyo mimi mwisho kabisa niwapongeze viongozi wote wa chama changu kwa maandalizi makubwa, secretariat na timu yote. Na najua mkutano huu ni mkutano wa aina yake. Nimekuwa mjumbe mikutano mingi, lakini huu ni mkutano wa aina yake. Tanzania ni makubwa sana leo, haswa wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na Watanzania, kwa sababu tumeona katika kipindi hiki kifupi Watanzania wengi wamerudisha imani yao juu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kuona namna ambavyo utekelezaji wa ilani ambayo imemalizika imefanyika. Unajua, utekelezaji wa ilani kimsingi ni kutekeleza yale ambayo yamekusudiwa ama yalitajwa ndani ya kitabu husika katika kipindi hicho. Vitu ambavyo pote vimefanyika, wananchi wamepata maendeleo, miradi imetekelezeka, huduma zimeboreshwa. Ukitembea sasa hivi nchi nzima kwenye taifa hili, upiti sehemu ukakanyaga udongo wala ukakanyaga kifusi. Nchi nzima imeunganishwa kwa lami, wilaya zote zimeunganishwa kwa lami. Maeneo machache ambayo bado lami hazijafika mpaka mwisho, lakini ukifika unakuta aidha wakandarasi wako kazini au vifusi vimewekwa, magreda yako pembeni, manake ni kwamba kazi inaendelea. Lakini vijijini huko sasa wanajifungulia kwenye zahanati, tofauti na pale zamani ambako walikuwa wanajifungulia wengine barabarani au wanatembea mwendo mrefu sana kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Mimi ni mkuu wa mkoa, lakini nimepata bahati ya kudumu mikoa 3 katika nchi hii. Sijaona tofauti. Ukitoka Iringa ukienda Rukwa, na Rukwa ni mbali, watu wakwambia Sumbawanga ni mbali kweli. Ukienda huko Nkasi ni mbali haswa, Kalambo ni mbali kweli kweli. Lakini kuna shule za kisasa,
mabweni mazuri, hospitali nzuri, huduma za maji mpaka vijijini wakina mama wanapata maji. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo kutokana na changamoto mbili tatu miradi bado haijamalizika, lakini ukienda unakuta kabisa watu wapo na kazi zinaendelea. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba kilichokuwa kimezungumza kilisha. Kwa hiyo imani ya Watanzania kwenye ilani hii mpya inayokuja ni kubwa zaidi, kwamba sasa ilani hii inakwenda kumaliza yale mengine yote ambayo tulidhania kwamba hayawezi kutekelezeka. Lakini nyingi sana, shule zimejengwa nyingi sana, maeneo mbalimbali ya huduma yamejengwa mengi sana. Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa vibali vya ajira kila wakati ili hizo sehemu sasa ziweze kuongezwa huduma. Lakini pia tumeona, kwa hiyo hapo panahitaji nguvu tu kidogo kusukuma, lakini wahudumu hapo, lakini kutokana na shule nyingi mno kujengwa ambazo wananchi mpaka wanashangaa zimejengwaje. Hospitali nyingi mno kujengwa, ni lazima zote hizo zijee wahudumu kulingana na idadi ya wananchi waliopo kwenye maeneo hayo, ama idadi inayotakiwa kukidhi katika kituo cha afya, hospitali, zahanati ama shule. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nadhani tukijaa wengi wa kutosha, huduma zimemalizika, kwa sababu hatuwezi kuongeza kwenye maji. Maji tulikuwa tunataka visima vitoshe, DP zitoe maji. Kwenye shule madarasa yaongezwe, lakini vitendea kazi pia viweze kuongezeka, vitu ambavyo vimeongezeka. Mabweni yapo ya kutosha, wanafunzi wamejaa sasa. Mashuleni kila shule imejaa wanafunzi, manake ni kwamba uhitaji pia ulikuwepo. Kwa hiyo maeneo mimi ukiniambia mimi naweza nikakwambia eneo hilo, kwa sababu ndio tuko huko tunaona upungufu wa watoa huduma kwenye baadhi ya maeneo. Kwa tukijaza na huko nako, manake ni kwamba tumemaliza. Sidhani kama tunahitaji majengo ya hospitali sasa hivi. Tunahitaji shule, tuna madarasa yapo mengi sana. Tunataka watoto waende mashuleni sasa hizo wakasome. Tunataka wanafunzi waende mabwenini sasa wakale mabwenini kusudi waweze kupata huduma pale kwenye mabweni. Kwanza kwa majina naitwa Engineer Gwamaka Mwasomola. Kiukweli kutokana na uhalisia wa kwamba nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi na Watanzania wengi wanaamini kwenye msimamo au maelekezo ya Chama cha Mapinduzi jinsi yalivyo. Kuhusu ilani iliyopo na inayokuja, kwanza nipongeze serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo imeweza kusimamia ilani iliyopo. Takribani maeneo mengi sana yameguswa. Ukienda huko vijijini wameweka kituo cha afya karibia kila kata, ni sehemu moja hapa kutekeleza ilani, lakini shule zimejengwa kila eneo. Ukiangalia hata Mheshimiwa Rais ameweza kujenga special schools za wanawake tupu mikoa karibia 8 kutokana na kanda za Tanzania, ambazo ni special schools for girls peke yao. Kwa hiyo tunaona namna gani hata Mheshimiwa Rais ameweza kugusa afya kwa ilani inayoisha, ameweza kugusa elimu, ameweza kugusa miundombinu. Sasa hivi ukienda sehemu unakuta barabara ni lami mpaka kwenye senta za wilaya na kwenda nje ya wilaya husika. Kwa hiyo kipekee pia nipongeze serikali, lakini pia nikipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho kinachosimamia utekelezaji wa hiyo ilani. Kiujumla pia imegusa kwenye mambo ya vyuo vikuu, kwamba vyuo vikuu kifuatilia wanafunzi wameongezewa bumu, ambapo inafanya wanafunzi sasa hivi angalau kupata chakula kwa uhakika. Lakini pia sio tu bumu, lakini hata wameweza kwenye ilani inayopita tumeweza kuona kwamba serikali imeanza kutoa mikopo kwa level za diploma, kitu ambacho before hakukuwa na mazingira ya kutoa mikopo kwa level za diploma. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani serikali imeweza kugusa elimu, imeweza kugusa afya, imeweza kugusa karibia kila eneo ambalo kama nchi inatapaswa kufika. Na sio huko tu, pia kuwezeshaji wa vijana kiuchumi, kama unavyojua mikopo kwa vijana imeendelea kutolewa. Lakini nini matarajio yangu kuhusu ilani inayokuja? Ninaamini Chama cha Mapinduzi kina macho, na Chama cha Mapinduzi naamini ndicho kinachokuja kuongoza serikali. Kama ni hivyo basi ninaamini mojawapo ya maeneo ambapo serikali ilani inayokuja na natamani sana iguse ni sehemu ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Tukubali tukatae kwamba kwa nchi yetu ilipofikia tunahitaji tukuze sana swala la teknolojia ya mawasiliano na habari, ICT. Kwa hiyo ninaamini kupitia wizara na kupitia ilani inayokuja, ninaamini eneo la teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA, ninaamini itakuwa nimepewa kipaumbele sana. Ninaamini pia kwa sababu naenda kuanza na mfumo mpya wa elimu yetu kuanzia shule ya msingi, ninaamini pia masomo ya TEHAMA tafundishwa kwa vitendo. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga na ni mjumbe wa mkutano huu mkuu. Naam. Matarajio yako sasa ni yapi katika mkutano huu mkuu maalum? Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema, lakini niende moja kwa moja. Matarajio yangu makubwa na matarajio ya wana CCM, hususan mkoa wangu wa Shinyanga na taifa kwa ujumla, mkutano mkuu huu
unakuja kufanya mambo makubwa, na tangia jana nadhani Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la ujenzi ambayo ni historia katika chama chetu, jengo la kisasa, ofisi ya kisasa. Lakini katika mkutano huu ni mkutano ambao ni mkutano wa kawaida ambao una agenda special kwa maana ya uhai wa chama chetu, lakini kuimarisha na kujiweka sawa katika tunakoendelea. Lakini tunaenda kupokea utekelezaji wa ilani ambako serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu, na ni historia. Tuseme tu kwamba kwa awamu ya 6 miradi ya sekta zote imetekelezwa kwa kiwango kikubwa, na niseme tu kwa 99%, labda niseme hayo maneno, na hilo lina ushahidi, kila kijiji kimefikiwa na kila kitongoji. Kwa hiyo tunategemea leo, matarajio yangu ni kwenda kuangalia na kuona, na sio tu kuangalia, ni kwenda kuipongeza serikali yetu kwa mazuri yaliyofanyika kwa awamu ya 6. Sasa unawaahidi nini sasa wananchi wa Shinyanga? Wananchi wa Shinyanga, cha kwanza waendelee kuwa na matumaini na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa upande wa Tanzania bara, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano mkuu tulishamaliza. Niombe tu, nitumie neno kuwaomba kwamba muda ukifika, hatuna sababu ya kumung'unya maneno, ni lazima tumlipe deni lake, tupige kura za kutosha, na hilo hawana mashaka nalo wananchi, kwa sababu miradi mingi ambayo ilikuwa ni shida kwao imetekelezwa. Kwamba tunaenda kusomewa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao kwa kweli umegusa kwa kila sekta katika wilaya yangu ya Chemba. Hususani kwa mwaka huu tu wa fedha tayari tumeshapokea zaidi ya bilioni 32 ambazo zimeenda kufanya kazi ya miradi ya mashule. Tunayo shule ya sasa ya kisasa kabisa pale Chemba, shule ya wavulana. Katika zile shule ambazo ni shule maalumu, Chemba tumepata bilioni 4.4 tunazo pale. Lakini pia tumeenda kujenga sekondari mpya. Tunazo sekondari mpya 4. Tumejenga vituo vya afya 4 vipya. Kadhalika kwa kadhalika. Tunategemea matarajio ya leo tutasomea utekelezaji wa ilani uliotukuka, hasa uliohasisia kutoka kwenye wilaya zetu. Wako sasa kwa wana CCM. Wana CCM tunaomba kwa wito wangu wote kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chemba, waende wakampe kura Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za kutosha. Safari tunataka tuvunje rekodi, 99.1% tuwe nazo mkononi. Lakini pia tuende tukawachague madiwani wa CCM, tukawachague wabunge wa CCM. Daktari Samia Suluhu Hassan aende akapewe kura nyingi zaidi ya 99% ili tuweze kushinda vizuri katika uchaguzi huu. Wale wengine wanaopiga kelele wasije wakasema tumedandia gari, hapana, au tumeibiwa, hapana. Hii ni kwa ajili ya kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake 5 hii. Naitwa Msonga Swedi, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Chemba. Asante sana. Asante.